nelu kukondela kani? Manu kukondela. Nukukonda dearest toko. Aha. Na mtima wangu onse. Mm-hmm. Mfuna tinkare pamozi. Mm-hmm. So tuwaremba otingati makoro funa nganda. He? Ni tumije ndarama gure nganda. Ah, hey, yo, kaya, kaya kariko manyumbo picha iba. Kani, poya. Gato funa gari moto. Vonse ninga gure. He? So tingato funa ndeke. Ni gure. Si muntu wagu inoyoka. Maona. Ndeke? Difficult mu ndeke? Mbake nijiliza. Sote hapa. Ati nga... Oh. So ndo ikuza pa mande. Mande. Itumije nda. Oh, ndalama kunu. Zukuza. Mandolazi. Keche teke. Roba ganji kusamuza kutitu ina. Afake muimeno mwe ui. Mkotu. Ya, inamwe. Ndalama zama sikuwa na sizufu utakutumije. Oh. Mungu one mbale mbatela afilinga afilinga mafomu. Bas. Kari opita na kantawi warandiraka. Ah. Lomba hapa posi ijira. Ngati makolo. Ofu na kuza kuno kwa Amerika. Angaweni. Difficult akaende kwa Amerika. Sasa mwewe unaenda kwa neka. Nienda kwa neka. Nikuya ni leo. Ukaenda na dada? Leo ndiye na passport. Uzi wa kuvala yo Amerika uzati sekesa kwa kawala. Ndaza za kwa Amerika make. Uloga ngono chabe kamozi. Bana nchi. Uolo unga. Unga gule vintu be. Ndiye chakamba kutinga tufuna motoka, tufuna nganda. Vili vose vatinga fune utitumishi. Uloga tufuna ndeke atumishi. Wamene? Sini ya muntu ka? Nari kuona toko kusafaka nzeru kusukuru. Tosu haya makamba make kuti? Ukaona mpofu? Yaka pa kuti mkutema? Nisha yaka pa mwara? Ndiye zilomba. Kapenta! Kapenta ye! Daki? Kapenta ni mkazi na muntu. Mwela kuni? Toko uyu! Toko! Wabeza mamuna United States America. Ipe ni leta cha ya muloko. Deva mene muni itanira vi. Kwa Amerika ni vi tupole mbewa Amerika. What? Wewa nime lafuma kwa nime. Nime ni babu muloko chape mwamene muno. Kuli baku Amerika mwe muni tera chela ntawe. Basi nawe suwa. Mjela suni jani. Sinzi wakuti vere. Muzipu zilo kubere nga vire ngani. Biwe. Walemba ya hapa kuti Amerika. Azo tu mandalama. Mjela siya kwa njo mwona kala nani. Sapo, go to be up. The Papa Pujani, Kangwe, difficult. 3 months in 1 week, San Sapo, difficult. What? Big up, Kangwe, Alama, Pano, what? Difficult. You got with it, Matuba. We need it. Why do send in the Mangoli, Sibeta, Quatori, Fota Womba, Tawaka, source of income, and you take the man away from my friend? 3 months, difficult. San Sapo. Rumban says it. Oh, Shimonga. Kani Ripano. Nikani ya America. Macheke, macheke. Please. America. Please. Email. Kuchito nile beratu. Dalama zikuela madola. Zifika dalama madolas. Mwana wanga toko. Kumpasa mimba kuwa kwa America. Puh. Kaya hii wakuliana damage wako. Hey. Kuchito kabila atu mkakwele kwa Amerika, mkakwele ndeke. Kwena webo, kase ni ulikinangu ambuya. Mijani. Imero te Amerika, imero is Zambia. Ta umu eneo ta wisi bila ti Zambia, it's written Zambia. It's written www.com. Iwe, iwe. Suona mwembeshi, suona mwembeshi. Woman, why you wanna see I am and FBI? Soon I'm with this. In Baku setting, I am a gift Namusa, Unamui, Namusambia. So he was in Moga, and I thought the Moga Mandiana. Badimurusaka, Badimurusaka, Badimu, Allah.
Difficult. Difficult. Drama, young, drama, difficult. Mm, what is that? Man, I'm going to have a goof. That is.
Stai wewa kukiki ule kata na kipingo ni wawinga kita miss BF mwana. Ulufumano nsiolo pakana kama ilu. Difficulty, difficulty. Mwewa wa difficulty. Ndalama yanga. Mwewa salida ndalama. Wewa ulupia kangwe. Kangwe.